Umekula nani chafua? Bei ghali lakini chakula kitamu. Vizuri, umeliona hiyo. Kuna jambo natakiwa ufahamu. Jambo gani hilo mama? Ujana ni kama bidhaa, ununuayo na kuitumia, mwisho wa siku kuisha. Na ujana nao ni hivyo hivyo, uishi. Nilipokuwa na umri kama wapako, nilifanya makosa mengi sana, kwa kuwa sikuwa na mtu wa kuniongoza. Sitopenda na wewe uishi. Makosa gani hayo unayozungumzia mama? Kila mtu anapenda maisha yao, kula katika migahawa ya yangu, kuvaa vizuri, kumiliki vitu vya bei ghali, lakini yote hayo huwezi kuyapata kama una pesa. Ujanani mwangu nilifanya makosa makubwa sana, sababu ya kutafuta pesa ambazo leo hii sifahamu hata nilitumia vipi. Mama, uondoke wewe. Basi kuja lile salani sasa. Twende. Asante. Agnes, za miaka mingi. Alice, wewe ni binti yako? Ndiyo. Nadhani mnafahamiana, hamna haja ya kutambulisha. Kwani nyinyi mnafahamiana? I've lost my appetite. Tuondoke. Mama,
madam. Wapi tunaelekea? Nipeleke ofisi za kwasha. Nimeongea na wazazi wa Nicholas jioni hii hii. Na tumekubaliana. Kesho watakuja kutoa mahari. Ila Nicholas ameomba kitu kimoja. Ameomba ndoa ifungwe wiki moja baada ya kutoa mahari kwa sababu anataka kuhamia mjini na mke wake. Kuwa na subira mama Edna. Mtapiga kelele sana mambo ya kishakukaa sawa. Siwezi kwa kweli siwezi. Nina furaha sana. Hakuona. Mliponiambia niolewe na Nicholas. Hamkuniambia kama nitahamia mjini baada ya ndoa. Baidina. Samani kidogo. Nataka nizungumze na Edina. Tena. Nataka kuivunja furaha yangu. Inanishangaza tu kuona watu wengine wanafanya maamuzi makubwa kuhusu maisha yangu bila mimi mwenyewe kuhusishwa. Hakuna mtu anaoingilia maisha yako. Mumeo mwenyewe ndo katangaza baada kuoana mtenda kuishi mjini. Eh? Hai, au unajua kishalo tendea kuishi hapa kwenu? Mimi najua mwanangu. Hichi kipindi kwa sasa kitakuchanganya sana akili yako. Hata mimi nilipata woga mkubwa sana. Nilipojua kama nitaiacha nyumba yangu na nikaenda kuolewa. Lakini baada ya kufika kule, maisha yangu ya ndoa niliyafurahia sana. Kwa hiyo mwanangu usiwe na wasiwasi. Kila jambo litaenda sawa tu, sawa? Umenielewa mwanangu? Usiwe na wasiwasi. Yeah. Oh,
Ndio maana ina pande mbili tena zisizofanana. Inaweka tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli. Shiringi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani, yote shiringi. Inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa. Na inaleta chuki, inaleta furaha na mabalaa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina makina mengi. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Shilingi, shilingi. Shilingi. Samahani. Nini? Funguo yako ya gari. Mia nini? Leo ndio siku yangu ya mwisho kufanya kazi kwako. Please. Nina stress za kutosha hapa nilipo. Usinivurugu. Unaacha kazi kwa nini? Umesema mwenyewe kwa midomo yako kuwa maskini kwako ni sawa na kupe anayekuganda na kukunyonya damu. Right? Sasa mimi sio tajiri. Na pengine ni maskini kuliko yule mzee ambaye ulimkaripia. Sasa siko tayari kufanya kazi kwa mtu ambaye ananichukulia mimi kama mdudu. Siko tayari. Maneno nilimwambia Kevin hakuhusu wewe. Nenda nyumbani kwanza kalale. Upige kesho. But kama bado unataka kuendelea kuacha kazi, utaongea na mwanasheria wangu mtakaa kwa ajili ya kuvunja mkataba. Mama, ndio umefanya nini? Mr. Kelvin kakosea kitu gani? Wewe hauhitaji kujua kakosea kitu gani. Unachohitaji kujua ni kwamba kuanzia sasa sio dereva wako tena. Kesho nitakutafutia dereva mwingine. Just like that. How else do you want it to be? Nahitaji maelezo mama. Siwezi kupelekwa maisha yangu yote mama. Leo unanipangia hiki, kesho unanipangia kile. Nahitaji maelezo na nataka uniambie vitu unavyovifanya. Na wewe haunielezi. What I am to you? You are my son. Na chochote ninachokifanya lazima ukifate. Sababu nimekuzaa, nimekunyonyesha na nimekulea mpaka hapo pofika bila msaada wa mtu yote yule. Mama, kila siku neno lako limekuwa hilo hilo. I know. Najua kama mimi ni mwanao, lakini napaswa vitu ambavyo unavifanya nivijue. Nenda kalale David. Sitaki tena kubishana na wewe. Naamini baba yangu mzazi angekuwepo. Wala singeniendesha kama unavyoniendesha wewe. Angekuwepo. Lakini hayupo. Baba yako amekukimbia akakuacha hapa. Kama angekuwa anakupenda kama unavyofikiria, si angekuchukua na wewe kama alivyomchukua. David, rudi hapa. David. Naomba unifungulie geti, please. Nifungulie geti.
ukimfungulia huyo geti akaondoka, na wewe uondoke uje unaenda kutafuta kazi sehemu pengine. Tamani bosi, siwezi kukuruhusu upite, naomba urudi ndani. Mama, Mungu amekosea sana wewe kukupa pesa. Unaitumia pesa kwa kumkandamiza kila mtu ambaye alikuzunguka. Ila mimi nimechoshwa na uonevu wako. Na nimeamua kutoka humu ndani kwenda sehemu nyingine yoyote, na hakuna mtu wa kunizuia kwa hilo. Please.